They stood tall on their feet wakisema tiawana time ya kutembea na academic dwarfs. But sahi wako wapi? Wako wapi hao wenye walifuta blackboard hata before nimalize kukopi notes? I was a noisemaker sikatai, but wako wapi hao wenye waliniandika kwa list ya noisemakers hata kaa ningelala the whole preps? Hii Kenya ni ya wajanja, wesoma tu kwa bidii na una connection. Enye uko nayo ni network ya simu yako pekee. A stitch in time.